Yes, inakuaje wanangu Captain Nyota hapa. Wahuni inakuaje? Oya wahuni vipi, wahuni vipi? Oya jamaa noma sana. So hii ni episode ya pili kabisa ya On Mic Street Battle. Ambapo niko na wanangu wawili hapa. Niko na A, niko na B. Huyo anaitwa nani? Yeah, need some boy music, the classic, touching on a baby, you know what now? Alafu hapa niko na nani hapa? Niko na Mr. Timasi ndani ya nyumba. Usia bwana. Yeah. Uko freshi? Uko fiti. Umejitayarisha? Kama kawa. Utamweza mwenzako? Yeah. Eh? Yeah. Eh bwana utamweza? Yeah, bila shaka tajaribu. So let's try kujaribu mwanangu. Nimeuliza utamweza? Yeah, nitawezaga jo, nitaweza mazee. Acha umandonga alafu mtukazi ujue. Okay, unyama ni mwingi, so mtazamaji tunaenda round ya kwanza kama kawaida. Nampatia nafasi aweze kuchana. Alafu baadaye napatia nafasi aweze kumpatia challenge. Alafu mashabiki wataamua ni nani ambaye ameweza. Kama huyo ameweza, oya, utatoka kule uliko unakuja kwake. Usio bwana. Alafu kama ni wewe ameweza utakuja upande wake. Usio jamaa. Tunaanza hii issue, si ndio? So nani ambaye ataanza ama nichukue hela hapa niangushe? Mimi nitaanza. Utaanza? Uko tayari aanze mwanao? Yes sir. Fresh barida. Yeah. My DJ from the top Mr. DJ from the top. From the top. Wapatie beat kutoka mwanzo kabisa, sio bwana. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Chana na beat. Ni Timas. Yeah, skia bro. Tumechoka na ufala, tunda kuwaza sana paka pale unapolala. Kila mahali hanya hanya fala fala. Unataka ujulikane haujajua barabara. Tumetangulia tunahitaji heshima. Chunga usije kufunjwa mzima mzima. Chizi tumechoka tunaweza kukulima. Dharau na upuzi wako hebu fanya kupima. Weni mtoto wa mama haujajua lini msoto. Walitafuta wakakupa hebu kwa kushoto. Oh yeah. Utajuta, utaona uwoli pale yatako kukuta. Unajigamba tunaweza kupoteza pwani. Unajifanya umefika kumbe uwezani. Kila moja loko sana nae pwani nini. Oya, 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 dosa, dosa, dosa. Oya, alimaliza tamu jema. Oya, kani aminia siapa. Oya, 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 oya. Oya, cheki kwanza, before mashabi. Oya, before mashabi kwa nimpia nini na nene, saa. Umemkubali? Umemkubali? So, iko hivyo. Oya, wahuni vipi? Wahuni vipi? Wahuni vipi jamaa? Kwa friends sio? So, jamaa mpiga round ya kwanza sio? Nampatia nafasi aweze kupatia challenge au sio jamaa? Alafu ndo mtaamua nani anakwenda kwa nani au sio bwana? Mikrofoni inakuja kwako bwana. Yeah. Wana nita ni some boy aka Kasimane. Ngoja sijakuruhusu baba. Sina nalo. Da urusu. 3 2 1 twende. Umeongea sana mbropa kama na sayo ya jana. Mbona bado kweli wewe ni kijana? Kwenye game bado unaunuka damu. Hujazeeka bado. Tangu kitambo kwenye game miaka 10 tena bado hujanua gari. Wewe ni mtu aina gani? Hauna mafikirio wala kufikiria mbali. Achana na mimi. Maana ni mkali mpaka kala moto mwenyewe tayari ashajua. Yeah. Sikia nikuchana bro. Mana kweli kweli umekaa sana lakini wewe bado kweli ngali ni kijana. Yeah, mimi naoka kama moto hata kama moto mwenyewe kweli ashajua hilo. Yeah. Sio. Yeah. Oya, oya, cheki cheki cheki. Oya, oya. Uni manda. Oya, shika sitano hapa, shika tano. Oya, niambia ni sasa nyinyi ndo mnaamua. Nani mkali? Unakwenda kwake, sio jamaa? Ndio. Eh, sasa jigawanyeni basi. Kama unaamini huyu ndo mkali, unakuja au ku sasa? Yo! Noma! Oya, kujeni. Oya kama unakuja huku, kuja huku. Hapa nyuma hakuna nini kuchagua hapo. Unakuja huku. Njoo hapa. Njoo. Sasa. Hapa niacheni mimi. Oya, huku. Uko wapi wana? Hakunaga. Sogea hapo. Sogea hapo. Sogea hapo. Sogea hapo. Kwa fresh. Mwanangu. Yo. Una wasi wawili. Unaona na wangapi? Ana watatu, sio? Mimi niko katikati hapa referee, si ndio bwana? Alianza haya mara ya kwanza. Yeah. Tunakwenda wewe unaanza sasa hivi alafu baadaye tunapatia challenge, sio bwana? Sogea pale mwanao. Sogea hapo bwana. Aha, utakwenda kwanza. Yeah. Yeah. Tare. Yeah. Najisikia ni mchane. Ngoja kidogo nakupigia introduction bwana. Najisikia ni kuchane. Wewe kijana cheki nywele fupi hizo lakini nitazichana. Sio bwana. Okay nakupatia 3 2 1 let's go. Yeah ni kweli ni kweli wasokuwa na hamu hawajui hata time. Mtesho wako na wanafikra zenu potovu watu wanatenda utu. Naitwa binadamu.
wewe unatenda lawama, kila mara lawama, utashakuwa na lawama mpaka mwisho wa kiyama. Kibonga tunasonga, tamje na marungu kweli, hamtuwezi tutazidi kumomba Mungu, kwani maneno matupu ni kama uombo unakuja mnatelea, sisi tunamka tuko wima. Ah, cash millionaire bado mitasonga, hata ukinishinda I'm not give up, yeah nitaendelea. Yeah. Oya huni vipi? Huni vipi jamaa? Jamaa amesema hata kishindwa hata give up, sio jamaa? Hiyo ni round ya pili, tumempatia nafasi aweze kuanza, sio? Tumempatia nafasi jamaa aweze kuchana. Kama hii round ya pili jamaa unamkubali huyu utakuja huyu. Na kama bado unakubali huyu ndio mwenyewe bana, utabaki kuwa huko, sio bana? Tunakwenda. Oya mikrofoni iko kwako. Chukua mwenyewe, chukua mwenyewe, zungusha hivyo, usiogope kabisa. Je. Ngoja nakupatia introduction jamaa. Mtao unaitwaje? Mtao unaitwaje hapa hivi? Wema Center. Solian 1. Atafuta vitu ni ram kidogo, manake mimi sina akili ndogo. Tuko soliani yani hapa Mombasani, mimi ndo number 1 hapa, kuna mshindani? Oh hapo hapo mwanangu, 3 2 1 let's go. Chukua hapo. Yeah, ulingara sana, wacheni na sisi tungare, mwangarishwa na mavazi twangara na mistari. Wacheni mambo yenu heti, sisi hatufai kujifanya ma superstar, kumbe hamfai. Nafanya mziki niweze kutengeneza hela, so kujua kupokea ropo kea bila vina. Ukisikia ngoma kama hino ya kizee, inabidi ujikaze sana siutali. Yeah. Hiyo ndo yako ya mwisho, sio ba? Bado iko nyingine. Yema ni mwingi. Niko fresh, sio? Asa niambia ni sasa, mnakwenda kwa nani? Round ya pili hiyo. Imekamilika. Amuondoki. Okay. Asa, tuna pause kidogo. DJ nipunguzie sauti kidogo, si ndio bwana? Nataka comments za mashabiki. Wacha sawa. Kaa hapo hapo mzee wangu, hata usiogope, sio? Niambie bana, ni kitu gani ambacho kinakufanya useme kwamba jamaa ameweza? Jamaa yuko vizuri, nyimbo zake kidogo naona mistari yake iko sawa. Udhaifu wake. Njoo kwa kamera. Njoo nikana kwa kamera kidogo. Njoo kwa udhaifu wake. Sioni udhaifu, lakini namuona yuko vizuri. Yeah. Yuko vizuri. Okay, sio. Mwanangu, support, mpatie points. Yeah. Ukijana ameweza. Nimesikia mistari yake si mibaya sana, lakini ajaribu ku sauti aongeze kidogo, au sio bwana? Yeah. Na pengine unasema kwamba mwana amefeli, ndio maana ukasaidia huku. Ana shida gani? Yeye ana shida. Sauti yake iko chini kidogo. Ajaribu na maneno yake hajashikanisha sana. Unaona? Sasa kumuelewa ni ngumu kidogo. Au sio bwana? Na mpaka usikize, uweke sikio karibu. Au sio bwana? Yeah. Anyways, tunde upande wa pili huku, utatoa maoni. Njoo. Toa maoni. Kwa nini unamsupport kijana wako? Namkubali kwa sababu mistari yake inaendana na midundo. Yuko on point yani. Unaona? Alafu mistari yake, yani ukisikiza wewe mwenyewe unajisikia unasikiza mziki mzuri. Au sio? Na udhaifu wote ambao umeona nao. Sijaona udhaifu bado. Upande wa huku wa pili ni kwa nini umemkana wewe? Kwa ndoko wa pili yuko sawa, lakini sasa hapo kubalance na mdundo. Wajua mdundo lazima uingiliane na na mistari yake. Lakini yuko sawa pia, lakini compare na huyo, kwa hiyo namkubali. Njoo hapa mwanangu. Jana tulikuwa naye, anaitwa Lagoda, sio bana? Lagoda. Niambie, umekuja kwa mwana huku. Ni kitu gani ambacho kinakufanya kuja saidi? Kijana ameweza mazee, juu yani mistari anatoa ni punchline anatoa, alafu anajiamini ile mistari anasema katika mistari. Alafu sauti yake pia iko juu vizuri, kuna confidence poa kabisa, namkubali. Wapi anafeli? Kijana ako sawa vizuri, lakini sasa ile mistari yenye anatoa hayuko sure na ile Kenya anasema. Najua inafaa, kwanza una confidence, unapiga alafu inakuwa kali. Sure. Nakusupport hapo. Maneno yako yani hayakai sawa, uyanyoshi yani. Mandonga wewe. Mandonga wewe, njoo Milton. Yeah. Milton niambie. Poa. Kwa fresh. Kwa nini uko huko? Jamaa mistari yake iko sawa. Anapanga vitu vizuri. Au sio bwana? Yeah. Na huyu jamaa anafeel wapi? Jamani kama anaongea. Anaongea. Okay, umesikia mwenyewe kwa mashabiki. Before mimi mwenyewe nitoe comments za kwangu, sio jamaa?
tunakwenda round ya tatu jamaa, unataka kupumzika, mistari imeisha. Nikukopeshe, unataka nikukopeshe? Oh, nikukopesha. Mistari. Sawa sawa. Unataka nikukopeshe mistari? Nikukopeshe. Simba pia pia kwa sababu pia Diamond pia singine andikiwa. So haina shida. Yeah, mimi nikukopeshe. Acha kujitetea. Au sio bwana? Yeah. Sasa nani ataanza round hii? Mara kwanza alianza huyu. Ama ni sijui kama nina coin. Tanzania. Acha nitoe coin. Ah, wajua mimi kitu cha kwanza mimi sio rapper, mimi ni jamaa kusing. Yeah. Chaelewa so rap kidogo meita, itabidi nimeingia lakini sio mambo yangu sana. Okay. So kilipoka kwa kuimba singing, hapo wewe nitoa bro, mimi niko sawa. Kwa singing uko sawa? Za Kylo T noise wanajua hivyo, mimi nikukali kwa kuimba. Tutapatia nafasi basi alafu utufanyie nini? Tuweze kuproof sio bwana. Lakini sasa hivi tutachana, si ndio bwana? Ya sasa haina noma. Uko sawa? Bora uende na beat sasa, alafu maneno yako ukizungumza yasikike. Sawa bro. Sasa. Au sio bwana? Oya gang vipi? Mko fresh, mko chonjo wahuni? Oya sio yako fiti kabisa, sio tunakwenda round ya tatu. So sijui kama nina coin hapa jamaa, alafu nijue nani ambaye ataanza. Sijui naangusha dala ama 20 bob. Oya. Wataichukua hawa. Oya chagua saidi yako chakwa gani? Hapa nina 20 alafu hapa kuna sura ya jamaa hapa, rais wa ngapi huyo? Usijue nani mimi. Jomo Kenyatta huyo. Uko nani? Uko nani? Sorry. Utachagua side gani hapa? Itakayoanguka ikionekana huo ndo naanza. Mimi nataka nianze tayari. Mimi nitaanza na Jomo Kenyatta sio? Afu bwana uko kule kwingine kule, si ndio? Oya kitu ndio hicho. Sasa. Jamaa anaanza sio? Oya rais wa kwanza anaanza huyo. Oya rais anaanza. Sogelea microphone hapo. Sogelea microphone. Au sio bwana? DJ alafu sauti saa. Sawa. Sogelea microphone kabisa. Sawa. Round ni ngapi? Round ni ya tatu. Hakuna watu watatu, hao ni vijana wawili, lakini mimi ndo watatu. Tunakwenda. Oya 3 2 1 twende. Nilinyamaza wakataka mili endele. Sasa niko makini ninajivuta mbele. Sina beef naanguka mistari chele. Timasi yo mimi sauti ya kipekee. Nilinyamaza nikaona aina pango. Nimekuja kucheza kuliko kitambo. Kwangu ni kucheza na ninafanya mambo. Nimefukua fani hebu songa kando. Nilicheza wacheni na mimi mcheze. Muli nipeza wacheni niwaeleze. Kipaji kipo wacha nijitokeze kufunga kazi. Fake MC ni wapoteze. Nashika mic na wakilisha kila kona. Wanga wanabana kila sisi wakituona. Wanakoma na mi ninavyo shine na mabling wanajipiga na mi. Vile mimi niko clean bado naendeleza, sita wacha kuendeleza. Kwani mashabiki wangu wote wanataka cheza, wana feel na mziki vile mimi nateleza. Kwani mimi ndo tosha wana. Oya wahuni vipi? Oya wahuni vipi? Oya fresh wahuni. Hatari sana bwana. Nasema takuendelea. Hapana, bado tunaendelea. Oya director wangu atibiti. Tuko na nafasi bado, si ndio? Oya cheki. Oya mandonga, oya acha kelele mandonga. Acha kidogo nikupatie mikrofoni mbona? Mbona mikrofoni inazingua alafu kuna mikrofoni yazingua. Oya shikilia mikrofoni. Yeah. Tunakwenda raundi nyingine. Yes, alafu jamaa wataamua mashabiki. Sijali. Mambo yangu kuimba wewe au tunaambia. Haya. Umejitetea kwamba wewe sio rapper, si ndio? Okay, so utapiga hapo ukiona inashindikana mwanangu. Wewe unaimba tu. Si bora uta flow, si ndio? Si ndio bwana? Haya, tunakwenda sio? Tunaelekea kumaliza. Hakuna giza. Tuko hapa jamaa ametisha. 3 2 1 twende. Ase wendo wangu popote napotembea kwa kando bavu wangu. Nishakutambulisha mpaka kwa wazazi wangu. Wakakufahamu tunapokuwa beach mnae tukihave fun sama penza juu juu. Nataka nikupe real love mpaka wewe mwenyewe utabasamu tu. Mapenzi yetu tupe na kuna straight line sio kuna zigzag. Oya mbona kama dakika moja haijafika? Kama dakika moja haijafika mwanangu. Oya. Top up credit mwanangu. Twende. Kila mtu anaruka si utantu ajipara ndani ya pwani. Kila mtu anaruka si utantu ajipara ndani ya pwani. Tunajipara. Tunajipara. Kila mtu anaruka si utantu ajipara ndani ya pwani.
Jamaa amechana sana dakika kama mbili hivi jamaa ameweza kutopa up lakini sijajua maoni yenu ni gani msemaji wa huni wa huku Oh nipe maoni maoni iko poa sogelea sogelea hapo katika challenge ya baina ya Simba wawili kuna mmoja anangata mmoja angati nani anangata Huu kicha wangu hapa anayongata sana. Yongata sana? Una maana gani? Kungata ni anatoa mistari mikali mikali. Basi kuja huku mwanangu. Oya kuja huku mwanangu. Oya kuja huku. Oya mzee wangu njoo. Mzee wangu njoo. Sawa mna noma mzee wangu. Uko vipi? Uko fresh kabisa? Kabisa. Usio bwana. Niweza kuwasikiza vijana wawili hawa. Yes. Sogelea mikrofoni kidogo. Majina naitwa Morgan. Ni mwasikiza wote wawili. Kuna ujamaa hapa, niko sawa, lakini sawa anatakana kidogo ground nini, lakini anaenda zaidi. Kuna ujamaa mwingine hapa, ametulia, yeye ground ya itumie vizuri, lakini mistari yake kidogo, niko sawa. Lakini huyu kwa flow, niko vizuri. Kwa hiyo wakubali nani? Katika watu wawili, ujamaa yuko sawa. Kuja huku, kuja huku. Oya huni. Sister kidogo sister zangu watoe maoni. Nishtulie huyo dada hapo. Njoo kidogo. Njoo usiogope. Sister, si ndio? Niambie kidogo. Oh. Unaitwaje leo? Kwa majina naitwa Sharon. Okay. Sijasikia vizuri. So maybe naomba wapate tena dakika kama 25 each. Niwasikize alafu ni compare. 5 minutes, mitapotea dakika moja moja. Huyu apige yake ile ambayo anaamini alafu ile pia naye yake moja. Alafu tuma. Lakini in the meantime ukae hapa kidogo usikilize jamaa anapokwenda na beat, sio jamaa? Naomba nizimie iPhone yangu kidogo mwanangu, sio bwana. Sister utakuja toa maoni kidogo. Njoo usiogope. Njoo. Ujambo? Ujambo. Uko fresh barida? Niko fresh. Hebu umewasikiza? Masikiza kwa majina ita praxidis kwa vijana huyu yuko sawa sana. Yuko sawa. Kwa hivyo uko sadia kule. Lakini uko kule kidogo kwa sababu ya biashara nini hapo? Hamna noma. Mwanangu amebaki na mtu mmoja. Oya. Anapiga simu atumwelike je. Noma sana. Oya cheki. Tunakwenda round ya mwisho. Nasikia kuna jamaa pale. Kuja basi hata kama utochana mwanangu tukujue tuwe nani uko shwari haina kesi sio oya kata simu tupo site tukuje hapa kidogo kazi tupo site oya muonesha oya changia kitu oya bana nilipoangalia hii cypher naona hii cypher ni kali Na nikisikiza mistari mazee huyu jamaa akipiga vitu vyake ma punchline pia na vina fresh yupo na huyu jamaa ako na vina vikali sana sana so ameweza kwa kila kitu na kusema kuna sehemu imezungumziwa kuhusu mambo na stage ajua singeweza kutumia stage kwa sababu ni mic yatakuonekana pale ingelikuwa ameshikilia hivi ndio akasema mambo na stage lakini kwa sababu yatakuonekana pale hizi tingishika ili ndio vitu visikike fresh na mapunchline na skip kwa hivyo kila kitu yani yako sawa huyo jamaa yuko sawa kila kitu yako fit oya wahuni vipi jamaa amezungumza points huyo sio oya kata simu oya kata simu wala Kuja wewe. Asa kwa hivi bana. Majamaa wametoa maoni yao, sio bwana? Ndio. Sister Dua amerequest kwamba hajawasikia vizuri kwa hivyo nafasi dakika moja moja tumalize. Mistari ile ambayo wewe unaamini kabisa sio? Unachana ile ile kwa sababu nataka kuona kipaji chako. Alafu pia wewe mwanangu jitayarishe na mistari yako sio? So utaanza ama aanze ili umfunike? Akisa mwanangu ataanza yeye. Aanze ili uweze kuua, ujue vile ambavyo utamuua. Sisha fulani anza kuwa na ile pressure fulani. Oya check mwanangu, mimi nakuaminia sawa. Nakuaminia mwanangu sio? Sogelea mikrofoni, umuoneshe round ya mwisho kabisa mtazamaji tunakwenda. Yeah. Ngoja kidogo. Vuta pumzi. Oya, wahuni vipi? Hii tunamalizia ujue sio jamaa? Yeah. Twende. Oya, 3,
2, 1, 20. Ulio juu, sasa mimi niko hewani. Naleta fani katu, sitaki utani. Kutoka Coast Nairobi, paka bongo. Sikiza sauti ya Timasi, hapana uongo. Kipaji timesha jipa, sasa nakaza mwendo. Kwa vile nimesha toka mafasi pendu pendo. Niko physically, na tena kamili. Sikiza sauti kali, kutoka pwani. Nikishika mike hapana tani natapika. Paka mademu wakiniona kwoto anajazika. Mabitozi wenye mablimu wana baba ika. Kato sita choka mimi nikumakibisha. Nikatotoka sasa sita rudi tena nyuma. Kufani niko madhubuti. Nithili ya chuma, miziki ndani ya dumpster. Bravo Buma, nikileta fani. Kwa nini nita wachoka. Sana to, DJ punguze sauti kidogo DJ wangu. Oya huni vepe. Jamaa yeye ndo alikuwa kwa mwisho kabisa risasi ya kwake. Sio jamaa. Msikilizeni vizuri jamaa akipiga challenge ya mwisho kabisa alafu mniambie nani ndo nani sio. Uko tayari? Oya mwanangu. Hapa kidogo kinapiga hapa. Noma sana, noma sana sio. Sasa tunakwenda mikrofoni hapa iko kwako. Yeah. Ama iko juu. Ah niko fresh. Iko juu mikrofoni. Iko fresh. Yeah niko fresh. Uko fresh? Niko fresh. Sawa. So tunakwenda round ya mwisho mtazamaji alafu tutakuwa tunaua show. DJ niongeze sauti. Rap ni sema. Wewe amua pale ambapo utafanya, sio? Piga vitu vyako. Bora huu malize kabisa. Ili hao wote waje kwako. Hao wote waje kwako mzee. Nyama ni mwingi mzee, sio? Aha. Sio. 3 2 Yeah, I say wendo wangu. Ah, yeah, I say wendo wangu. Ukichembea na nimaliza, ah. Kila unapotembea mama, mina pagawa, ah. Natamani siku zote niwe nawe. Ele haiwezekani kusababu mimi sina hela. No, usijali. Mimi nitapata na hata uone utafurahia. Usijali mama, maisha jua kali. Ni ya kwa muda tu. Na siku utafurahi mama, eh. Umemaliza. Oya. Oya, wahuni vipi? Oya, wahuni vipi? Yo! Oya, wahuni mpapoa? Yeah! Ushamaliza? Ushamaliza? Ah, sister njoo. Sister njoo sasa wamue sasa. Niambie sasa. Sogelea, wajua. Niambie, unamuona kwenye kamera vizuri mwanangu? Niambie sasa, umeweza kusikiliza round ya mwisho kabisa. Niambie sasa. Oh, kuegemea pande zote mbili. Pote director simu kidogo. Pote director simu. Naona at least huyu anajitahidi kidogo. Huyu hapa. Yeah, huyu anajitahidi kidogo. Hata pia mistari zake na beat pia naona zinaendana vizuri. Mm-hmm. Yeah. Na huyu anafeli wapi yani? Huyu mahali kwenye anafeli ni mahali kwenye I think maybe kwa sababu yeye si rapper labda sijui I don't know maybe hii. Hiyo beat yake haiendani na muziki yenye anaimba. Hiyo ni kama inaimba ya rap. Alafu huyu anaimba Lakini hata tusikie kwamba wameiba kura nini? Wewe unaweza kwenda kwa nani? Hata kama wameiba kura, wana hapa. Unaweza kwenda kwa nani? Kwa sindera kwa huu. Kuja huku Kuja huku, sister njoo pia. Ulisikiliza mara ya mwisho, uko kwa nani sisi? Mimi, niko kwa huyu. Uko kwa huyu? Mwanangu, oya, vipi, njoo. Niambia kidogo comment yako kuhusiana na jamaa alipofanya. Ule kweli, hata kama nimeingia sahi Najua kila mmoja kuna design yake ya naimba. Yeah man. Kama vipi huyu jamaa ananata vizuri na hilo beat. Ana flow vizuri na hilo beat. Hilo beat limeingia mahali kwake. Kwa upande wa huu mwenzangu hapa hanati vizuri na beat. Kumaanisha huu si rapa. Rapa ni huu. Rapa ni huu. Huyu anaimba. Lakini angetulia na zile zake zenye wao anaimba. Huyu jamaa namjua. Kama ni kuimba huyu jamaa yuimba vizuri lakini kuchana ama ukoni ndo hajafikia kuchana. Huyu jamaa anachana. Kwa hivyo tuseme kwa leo hata kama ballot boxes zimeleta issue kidogo nani ambao unamkubali? Ama kweli kumkubali? Acha nikubali huyu jamaa. Au sio bwana? Juanata. Oya gang vipi? Wahuni vipi? Tunamaliza show na napatia nafasi kidogo aweze kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Oya, Mandonga naishi huyo. Huyu. Kuna mwanangu nato kidogo na pia. Yupi huyo? Amesema kidogo siku nyingine. Oya mwanangu njoo. Yeah. Tunamaliza mtazamaji.
na kupatia nafasi kidogo uweze kujitangaza, wewe ni nani, unafanya muziki gani, muziki wako watu wanaweza kupata vipi, sio? Alafu pia nitapatia nafasi aweze kumaliza. Haya, waambie mashabiki, ongea na mashabiki wako right now. Hey, mambo vipi jamaa? Wanaitanga ni Tusambue Music the Classic Kashimlo na Baby. Kwa YouTube unapatikana ni Tusambue Music kwa YouTube. Yeah, Instagram the same ni Tusambue Music. Na pia vile jina lako mwanangu hata akakucheki. Yeah, ni Tusambue Music kwa Instagram, YouTube pia the same YouTube pia. Ni Tusambue Music. Kwa Facebook ni Tusambue Chizigwa, kunifuata kule tutaongea. Yeah, ni Tusambue Chizigwa, tafute pia. Usiyoshamaliza mwanangu. Yeah. Shukrani sana kwa muda wako. Wewe mwanangu jitangaze hapa yani. Yo, kwa majina. Alafu tazama yule mtazamaji. Yo, kwa jina ni Timasi, jina la usanii na bado sija record. Sogelea microphone. Bado sija record kwa vile sina promoter, sasa ningehitaji kidogo kama ningepata promotion. At least niweze kurecord nione mali nitafika. Ushakuelewa? Una nini mitandao ya kijamii unaitwaje pengine? Kama hauna bado. Kijamii bado sina. Au uko na simu pengine? Simu niko nayo. Taja namba yako kwako, kuna mtu pale anaweza akakucheka akasema kwamba wewe atakusupport kwa sababu siku ya leo naweza nikasema kwamba wewe ushindi uko nao. Hebu taja namba yako ya simu kwa makini zaidi yani. 37 71 15. Yeah. Shukrani sana. Oya wahuni, mimi nishamaliza. Jamani hapo kumbiro kweli mwanangu. Mimi sijamani natakunja tena. Sawa. Oya dakika moja nakupatia dakika moja, sawa? Dakika moja, less than a minute, sawa? Yep. Ulipata kusemaje? Yeah, pia vile vile na msalimia mpenzi wangu sana, rafiki yangu kipenzi kutoka Nairobi. Sara Njeri out from Nairobi. Mazee, namsalimia sana. Anapatikana maeneo ya Nairobi but kidogo yani ningependa kidogo. Sehemu aliyo. Yo, yeah. Anapatikana, acha nitaje. So akinitokea pia si mbaya. Yeah, but mrembo wangu mimi nampenda sana na siku moja penda kufunga ndoa na yeye. Yeah, anaitwa Sara Njeri kutoka Nairobi. Yeah. Una nini unaangalia nini kwenye simu? Gitaru 45. Yeah. Mpaka kuongea unaangalia mwa Kenya mzee wangu. Yeah, so Sara Njeri ndo mrembo ambaye sasa hivi atakuwa mwanangu. Na namba simu pia 0708953379. Nitafuta kule utanipata tuongea. Bibi nimekumini. Yo, asanteni sana, asanteni sana. Tushamaliza show lakini siku ya jana nimekwambia tulikuwa na ujamaa. 30 seconds mwanangu, waoneshe mfano. 30 seconds, 30 seconds. Washugulie mic, tunamaliza. 30 seconds mwanangu. Twende. Yeah. Lagodo. Baby nimekumisa duku watu wanita fizz. Fiziki kwangu badu natege ya kazi na kiss. Yeah. Sina jo mboka imekuwa mantege mpaka wa Nicole. Yeah. I wish nje kwacha Mombasa na ball. Allah. Me miss sura yako, me miss kicheko chako baby. Mpaka your body me miss vyako vitam lady. Nje semyo journalist nje kuona chakwa TV. Ata actress nje saka. Sako ma CD. Kuledi mina fast niki pray to for you. Na kumbuka zile hadi wezi hongwa na mablue. Ila kubade takuja kucheki lipenzi from you. I promise you, aye. Karibu tena ili kwa kwenye episode ya pili ya On Mic Street Battle. Nimekuwa kwa mwana ambaye nimesema ni Timasi, sio? Alafu na need some music. Yani Tusambue Music. Yeah. So hao ndio wameweza kuua siku ya leo. Mimi natoka Captain Nyota. Unaweza kunicheki kwenye Instagram account ya kwangu, natumia jina Captain Nyota. Kwenye YouTube ni Captain Nyota TV. Behind the camera amekuepo Heartbeat Photography kwa mapicha mazuri, kwa video makali. Unaweza kumcheki kwenye Instagram, anatumia jina Heartbeat Photography. Huu ndo jini mapicha kutoka Mombasa na Naga ya Mshindani, vitu kama hivyo. Yaani useni hatari kabisa. Anyways, kwa mavazi mazuri pia unaweza ukaenda pale Home Base 26 Outfits. Duka linapatikana pale Bakarani pale karibu na KCB. Ili uvae vizuri, sema pale umetumwa na Captain Nyota, utashikishiwa bei ya nguo pale, bei ya viatu. Mambo yanakwenda yente kabisa. Subscribe. Next episode inakuja kabisa. Yeah. Oya waone vipi. Tushamaliza mzee. Uko Mombasa na unahitaji mavazi makali? Tembelea duka letu la Home Base 26 lililoko Bakarani kando ya banki ya KCB barabara ya Kisauni, ama piga simu kupitia nambari 0723411899 kwa maelezo zaidi.